kupitia ibara ya hamsini, bodi imeamua kumpa urais wa heshima ndugu Mohamed Dewji. Simba oye! Bado yupo sana. Na yeye ameniambia mzigo upo usajili. Awe nani, sijui nani, atatinga. Sijui chama, sijui nani, sijui nani. Anawapenda sana. Yuko pamoja na wana Simba, atapambana kuhakikisha kwamba Simba inaendelea kuwa klabu bora Afrika. Simba oye! Simba likubali. Ndugu wanachama, leo mbele yenu nataka nitoe wito kwa watumishi wote wa Simba, kila mmoja kwa nafasi yake, awe ni mchezaji, awe ni technical bench au management team, ni lazima kila mmoja afanye kazi yake kwa bidii na maarifa. Ili kuhakikisha klabu yetu inapata mafanikio, bodi inayoongoza mimi na wajumbe wangu wa bodi hawatamuonea mtu haya. Awe mkubwa kiasi gani, hatutaangalia aliifanyia nini huko nyuma. Kama hajitumi, tunasafisha. Ndani ya Simba hakuna mkubwa zaidi ya Simba yenyewe. Ndani ya uongozi wangu mimi hatatokea mtu kuipanda Simba kichwani. Muda wote nitahakikisha kwamba Simba ni salama, nalinda maslahi ya wanachama, nalinda maslahi ya mwekezaji na kuhakikisha kwamba mpira unachezwa. Naomba nyinyi wanachama mtunge mkono kwenye hili. Pale tunapofanya maamuzi magumu kwa niaba yenu, mtuelewe. Tunaumia sana mara mbili tukiwa kama viongozi pale tunapokosa matokeo. Hatuwezi kukaa na mtu anetusaliti. Tunataka kutimiza malengo ya klabu. Ni lazima tuwe wamoja, tuwe wa kweli, tuwe watulivu,
ili kuweza kutimiza malengo yetu. Mwenyekiti alisema nizungumze dakika chache. Napenda nichukue fursa hii. Tulieni basi. Kuishukuru sana serikali. Kwa maana ya Wizara ya Michezo, kwa maana ya waziri mwenye dhamana ya michezo, TFF, ndugu Karia na ndugu Kidau, bodi ya ligi, mzee wetu Steven Mguto na CEO Almas Kasongo, kwa ushirikiano wao mkubwa katika kuongoza mpira wetu. Tunaamini watatenda haki. Lakini pia nichukue